lakini nisimwache bwana ndugu yangu hapa mchezesha huyu bwana, mimi nampa zawadi ya goli ngapi tulofunga? Basi nampa 40 kila goli moja. Hii goli ya Fraga, hii goli ya Chama, hii goli ya Mikison, hii goli ya Muzambi, na hii bwana, hii goli ya Feitoto wa. Angesema I love you Simba angechukua 50 nyingine.